Hello my darlings, karibu tena kwenye darasa lingine tena. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kusuka hizi crochet braids kama ambavyo unaziona na kupata muonekano ambao uko natural ndani ya dakika chache sana. So let us get started. Rasta ambayo tunaenda kutumia twinkle braids. Rangi ni namba 1 ya 900. Unaweza kuona huko chini inayo kama burgundy huko chini, na msuko wake kama ambavyo unaona ni twist, ni two strand twist, sorry. So ndani ya pakti kuna hivyo vibunda viwili kama ambavyo unaviona. Vimejaa, vimeshiba vizuri, na hii rasta ina urefu amazing. So leo naenda kufanya kitu ambacho kiko very quick, hakuna stress. Natumia nywele ambazo za ndani ambazo nilitumia kwenye video iliyopita, na nimebadilisha tu huku pembeni. Kwa hiyo kuzunguka kichwa nitasuka vibutu kimoja kimoja kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nywele moja ya pembeni nimefumua na moja ya huku pembeni nayo nimefumua, nimesuka hivyo vibutu kama ambavyo unaviona vya njia 3. Na hapa mbele kama uliona video iliyopita, kama hujaona angalia video iliyopita jinsi nimepata hivi vibutu vya hapa mbele ambavyo vimeunganishwa na kuwa menyoosho. Kwa angalia video iliyopita utajua hii nywele ya ndani nimesukaje. The only thing kimebadilika ni huku pembeni nimefumua na nasuka hivyo vibutu vya njia 3. Ngozi yangu imeharibika kama unavyoona, so as usual bado na struggle na ngozi wapenzi. Sana vidoa ndo vinanitesa. So naendelea kusuka hivyo vibutu vya njia 3 mpaka nimalize huo mstari. Nikishamaliza huo mstari sasa tutaendelea kwa hatua nyingine ambayo tunaenda kuanza sasa process yetu ya kusuka kama kawaida. Msisahau ni follow kwenye Instagram page yangu @vivianatz.official. So kule na post vitu vingi, na post sometimes maswali ambao na post chance ya wenyewe kuuliza maswali, na post picha nyingi kuhusiana na hizi nywele zimestyliwa mitindo mbalimbali. Kwa ukienda utajifunza namna ya kustyle nywele zako tofauti. Ukiangalia picha unapata inspiration. Oh, leo nimekosa nywele ya kusuka. Nenda kwenye page yangu unaangalia, ukipitia unaweza kukuta style ambayo itakuvutia, unaenda kubadilisha style. Hata mwenyewe napataga inspiration pia kwa watu wengine. Ukiangalia pages za watu unaona nywele, au kwenye Google unaangalia style za nywele unazijaribu. So that's what I'm doing. So yeah. Then mikia ya nyuma na attach kwenye nywele. Kwa hiyo kila mkia unaenda kwenye nywele yake na i-crochet kwenye nywele yake ili kuuficha huo mkia. Na lengo la kufanya kila mkia uende kwenye nywele yake kama nilivyoelezea kwenye video iliyopita, pia inafanya nywele huko nyuma zikae individually, yani ziwe kama zimekuwa zimesukwa moja kwa moja kutoka chini. Ndivyo ambazo tunataka, tofauti na ile kusuka mkia kwa kuunganisha mikia. So naanza kwenye hiyo kibutu cha kwanza, naingiza sindano na kuvuta hiyo rasta kama hivyo, na siivuti sana kama hivyo unaona nimevuta kidogo tu. Then nachukua mkia tena na uingiza kwenye kile kitundu na ucrochet kwenye kitundu. Then naingiza tena hiyo sindano, nashika kule mkiani na vuta ili niweze kufunga fundo langu vizuri. Navuta namna hiyo. Na mabutu unayosuka unywele inatakiwa isiwe imekaza, especially kwa hii style kwa sababu misuko ya rasta ni minene. Then naingiza sindano katikati ya msuko wa rasta kama ambavyo unaona, kisha nitavuta huo mkia wa rasta kwa kucrochet, nitauvutia katikati ya huo msuko wa hiyo rasta namna hiyo. Na ukienda unaona kabisa bado mkia umebaki, unaingiza tena mpaka katikati ya msuko mpaka pale ulipoishia hiyo kimkia kilipo, unakivuta tena ndani mpaka unakuwa umeclear kabisa. Tunaendelea na step nyingine na kuonyesha kwenye nywele nyingine pia nafanya the same process, na sivuti sana. Nikivuta kama hivyo unaona nimevuta kidogo tu, hii inasaidia sana fundo linakuwa linakaa vizuri. Then naingiza hiyo rasta pia kufunga fundo langu. Baada ya hapo sasa tunachukua huo mkia tunauingiza katikati ya huo msuko wa rasta. Tunachukua sindano ya crochet tunaingiza katikati ya msuko wa rasta, unapanda nayo mpaka mkia ulipoanzia, then unauvutia katikati ya huo msuko wa rasta yako. So kwenye hizi sehemu yenye vibutu, hiyo ndio process ambayo nimeitumia ili kupata hiyo individual crochet na kupata seamless. Lengo la kufanya vibutu huko pembeni na huko mbele na huko nyuma ni kwamba ukija kubana katikati rasta inaonekana iko moja moja, haionekani kama imekrochiwa kwenye mistari. Kwa hiyo inakuwa unaweza kubana mtindo wote, na kubana katikati mtu anaweza kahisi umesuka kuanzia chini wapenzi. So
Hiyo ndo trick ambayo nawapa, na una uwezo wa kutumia nywele ambayo umetoka kusukia. Kama style zitaendana, unasukia tena kwenye crochet nyingine inayofuatia, kama ambavyo mimi nimefanya, nimebadilisha kidogo tu. So unaweza kuona huko pembeni zinaonekana kama zimesukwa moja moja, na hapo mbele zitaonekana the same kama zimesukwa moja moja. Unaweza kaona kama hivyo. Pia nyuma, sasa tunahamia nyuma, ni kuonyesha nyuma jinsi ninavyofanya. Nyuma naanza kwenye nywele moja moja, kwenye mnyoosho moja moja kama hivyo, na naanza na hiyo, naingiza sindano, nitafunga kifundo changu kama kawaida. Sindano naingiza katikati ya ule mkunjo wa ile rasta wa nywele yangu asilia, mkunjo wa nywele yangu asilia, then navuta, nafunga fundo kama kawaida ili ikae kama crochet moja moja. My darlings, nimeonyesha mitindo mingi sana ya kusuka crochet. Nywele ya ndani ndio msingi wako. Kwa hiyo ukikosea kwenye nywele ya ndani hutopata muonekano ambao uko safi. Na pia kwa nini nimetumia hii style ya minyoosho hapo katikati na pembeni tu ndo nimeweka hivyo vibutu kuzunguka kichwa, kwa sababu hizi rasta ni nene. Kwa hiyo katikati ukisuka minyoosho una uwezo wa kuacha nafasi kubwa kubwa, lakini ukisuka vibutu vya kawaida ina maana utasuka nywele nyingi, rasta zitakuwa nyingi sana kichwani. Na hii nywele una uwezo wa kutumia pakti moja tu, kama mimi nimetumia pakti moja na inatosha kabisa, na zinajaa vizuri kama ambavyo unaona zimejaa. Unaweza kuona huko nyuma zimeonekana moja moja, na pembeni kuzunguka kichwa nywele inaonekana iko moja moja. Then katikati na ruka nafasi, yani naweka kwa kuruka nafasi kabisa. So siweki karibu. Lengo ni kufanya rasta zisilundikane. Kumbuka hii mifuko ni minene. Ukilundika sana utashindwa hata kulala. So ndio maana wamekwambia pack moja inatosha. All you need is one pack. Wamekuandikia kabisa pale, na wana rangi mbalimbali. Ziko rangi za kutosha. Kuna ambayo chini na gold, kuna ambayo ni nyeusi tupu, kuna hii hapa, kuna hadi za purple, kuna za blue. Ni wewe tu kuchagua rasta ambayo unataka. Na pia uzuri wa hii nywele unaweza pia ukairudia. Ina maana hapa ukisuka, ukichoka kukaa nazo unazifumua vizuri. Na pia nimeweka video tayari ya kufumua hizi nywele kwa sababu tushai kuitumia hii nywele. Kwa hiyo unaweza kusuka na kuirudia hata mara 2 mara 3. Kwa hiyo ni rasta ambazo zinatumika tena. Ziko reusable, Waingereza wanasema. So that's another advantage ya hii nywele, na obvious inakaa amazing, na unaweza kwa style na headscarf, suka style vyovyote ambavyo wewe unataka kutokelezea. Lakini ni vizuri ukiwa unafanya style, jiongeze style your hair. Tumia accessories za nywele, kama kuna zile rings za nywele unaweza kaweka, au unaweza kutumia scarf. Siku nyingine una style nywele yako, kama kuhusu scarf nimekuonyesha hapo inaonekanaje kwenye scarf. So it's all about slaying. Kwenye hii channel tuna slay mpaka kieleweke. Januari mtu asikuone, huyu hapa mbona haja slay, na maana ana stress. Kila mtu ana stress, kila mtu ana majukumu, but don't forget to look good. Take care of yourself. Self love is all that you need. Bye bye for now. I love you.